Karibuni, karibuni tena. Jina langu ni Miss Masao na siku ya leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza tortillas, beef tortillas. Hizi tortillas nimezitengeneza mimi mwenyewe nyumbani. Watu wengine wanaziita wraps. Ni rahisi sana kutengeneza na hazichukui muda mrefu. So stick with me ili uweze kujua tips and tricks on how to make them. Pia usisahau kusubscribe, ni bure kabisa. Usisahau kuclick that bell for all the notifications muda wote nitakaokuwa nikipost. Kwa kitu cha kwanza utakachofanya, utachukua sufuria yako ama frying pan, utaweka mafuta ya kutosha, utachukua steak, utaikatakata into small cubes, alafu utaweka hapo kama mnavyoona mimi nilivyofanya. Usichemshe nyama yako, please. Utaiweka vile vile ikiwa mbichi. Kwa hiyo utaanza tu kuikoroga hapo kidogo na utaiacha ili ianze kutoa maji na paka pale maji yatakapokuwa yanapunguka. Kwa hiyo cha kwanza utakachokiweka hapo kama spice niliyoweka hapo ni ginger and garlic paste kijiko kimoja kidogo. Nina video huko nyuma ambayo inaonyesha jinsi gani unaweza kutengeneza hii ginger and garlic paste. Baada ya kuweka ginger and garlic paste, utaweka sasa spices zetu. Hapo nina binzari nyembamba kijiko kimoja kidogo, paprika pamoja na chumvi. Utaweka spices chache tu ili kuongeza ile ladha nzuri ya nyama. Baada ya hapo tutaziacha ziendelee kuiva zenyewe, zitoe maji paka pale maji yatakapokuwa yamekaukia kabisa, mabakia na mafuta. Tutaweka ingredients zetu kama mbili zilizobakia, then tuta dress hizi wraps zetu ama tortillas zetu. Baada ya dakika kama 10, sasa maji yako yatakuwa yameshaisha. Utaweka vitunguu vyako ambavyo umevikatakata pembeni into small cubes na venyewe utachanganyia vizuri kabisa. Then tutaweka sasa oyster sauce pamoja na soy sauce. Mahitaji yote kama nilivyowaambia nimeweka katika description box below, uangalie ili uweze kujua unahitaji kiasi gani cha either or all of the ingredients. Kwa baada ya kuweka hapo na yenyewe nitakoroga, nitaiacha pia kwa muda kama wa dakika 3 au 4 paka pale ambapo vitakuwa vimechanganyika vizuri, then zitakuwa nyama zetu zimeshaiva. Mnavyoona hapo nyama yetu ipo tayari. Hii nyama kuiandaa doesn't take you more than 15 minutes, ni dakika 15 na utakuwa uko tayari. Sasa tunaenda katika kuziandaa hizi wraps zetu. Hapo kama mnavyoona nina avocado, nimemash kidogo, nimeiwekea lemon juice ama limao kidogo, kuna vitunguu, alafu kuna hiyo nyama yetu hapo, kuna giligilani pamoja na malimao, na pia kuna hizi wraps. Hizi wraps nimezitengeneza mwenyewe. Kama unataka kujua jinsi ya kutengeneza, mtaniambia, nitawaonyesha namna ya kutengeneza. Kwa cha kwanza kachofanya, nitalay hizi wraps zangu vizuri katika sahani yangu. Then nitachukua avocado ambao nimeismash, ama watu wengine wanaita guacamole, nitaiweka hapo kama mnavyoona. Alafu nitachukua nyama zangu nitaweka kwa juu. Baada ya kuweka nyama zangu, nitachukua kitunguu vyangu nitaviweka kwa juu. Baada ya hapo nitaweka giligilani, na at that point tayari mimi kwa mimi naona vimetosheleza, lakini kama unataka kuwa extra unaweza ukaika nyanya, unaweza ukaika cucumbers, wewe tu mwenyewe, just use your imagination. Nataka kula nini au unataka iwaje hizi wraps zako au tortillas zako ziwaje. Kwa hiyo I'll repeat the process, nitafanya the same thing. Nitaanza kuweka kwanza guac, nishamaliza kuweka guacamole nitaweka nyama, nitaweka vitunguu, nitaweka giligilani, na paka pale nitakapokuwa nimemaliza kabisa wraps zangu zote. At this point unakuwa umeshamaliza. Kama mnavyoona mimi hapo nilikuwa nazipanga tu zionekane vizuri kwa muonekano, kwa sababu unajua tunakula kwanza kwa macho alafu ndo tunakula kwa mdomo. Koko macho yako ikiona kitu kibaya, obviously mdomoni utakuwa na mashaka nacho. As you can see, everything tasted really nice. As you can see it, it's how it tasted. Ni tam tam sana. Naomba msisahau kusubscribe, ni bure kabisa. Najua wengi mnaangalia video zangu hamja subscribe. Please smash that subscribe button and that bell for all the notifications ili msiweze kupitwa na video yangu yoyote. See you next time, lovies. Bye bye.